iko na shule 40. Arutani aya ana athari kuma kaunti ya Kilifi mataririe githiniko kiria makoretwo makigerera wirainĩ wao wakwa ba muthingi wa ciana iria irambĩrĩria mathomo. Arutani aya maugĩte kaunti ya Kilifi nĩ ĩgũmagĩrwo nĩ thĩna wa ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũcangagĩra aingĩ a arutwo kwaga kũroka cukuru o mũthenya. Na rĩrĩ nĩ ithenya maugĩte rĩngĩ ihũrio na mũbango wa kũheana irio cukuru-inĩ. We are dealing with parents who have no jobs, wazazi ambao hawana vibarua vya kuwapatia lishe ama kuwapatia chochote cha kulisha watoto. Kwa hivyo tunahitaji hiyo maziwa irudi, alafu tena utufanyie mpango kila shule tupate feeding program isaidie watoto wetu. Makiaria na muhuraniri wa giturwa kia gavana wa kaunti ĩno na tigiti wa kiama kia ODM Gideon Mung'aro, arutani aya oho marenda angĩkahotana ta gavana agabanga kĩgĩna gĩa kũmwongerera mĩcara na mataburo ta andũ marutaga wĩra kũndũ kũrĩ na ũritũ. Kuhusu yale mambo ambayo tunashughulikia saa hii ni kuangalia tupate guideline ya kuhusu haya mambo ya hardship allowance kwa walimu wa ICD, lakini ataongea mwenyewe yuko hapa. Lakini tunajaribu kusukuma kwa sababu mimi ninafanya kazi karibu zaidi ya ule wa awali. Kwa hivyo najua yale masuala ambayo wanapangwa. Kwa hivyo walimu wa ICD, msiwe na hofu na gavana Mung'aro. Kwamba we create a housing project for teachers. Teachers are very good servers, ndio? Yeah? Na tumeongea na Imarika and we are a very high level stage kabla nilipotoka ile ofisi. Kwa hivyo nataka Mungu akiniajalia nikiwa governor pia tuendeshe mradi huo, ndio walimu waweze kujivuna, mtu aseme mimi ni mwalimu nalipa, sio ile mkopo wangu peke yake nimechukua Imarika, but nalipia nyumba yangu ambayo nikimaliza mkopo itakuwa yangu mwenyewe binafsi. Matarĩrie ona arĩa mogerera ikĩro cia mathomo matirĩ mataburuo, na ona kandarathi iria makoragwo maandĩkanĩire na kaunti cimaigaga na wagagu tondũ wĩra wao no ũthire ihinda o rĩothe. Ujue ya kwamba walimu wale wa 2021 bado wako permanent, wako contract. 2019 walikuwa confirmed by words, but in real sense hapo kwa payslip hakuna, bado naridi probation. Ni kweli ama ni uongo? Yangu mimi inaridi contract. Tengee hawa walimu mfuko wa basari ambao utakuwa pengine it is meant for the teachers. Manake wakati mwingi tunapo apply unaambiwa huyu mwalimu ana kazi tayari, huyu hakuna haja kufanya nini ya kumpatia basari. Tumesema tunataka tuweke karibu, kwa sababu malengo yangu hasa tukishaunda kaunti ya Kilifi tutawajumuisha walimu wengi kwa kamati hasa ya elimu. Nimesema kamati ya basari ya kaunti kama ina members 20, walimu watachukua 3/4 ya share ya hiyo basari. Mung'aro augete arutani ni makarubuyo na njĩra ya mwanya angĩkahotana, na nikio athurire munini wake kuma rũhonge rũrũ nĩguo agateithĩrĩria kwarĩrĩria mathĩna ma arutani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.